Ndugu yangu, naenda kuwapaka unga. Nani hao? Hao marafiki zangu. A few moments later. Soma katika tu simamisha kwa kamera ili watu waone nasimamisha. Basi. Toka. Acha tuweka utabaki bwana. Kai. Uko umeangukia eh. Kai. Na kuna kuna mtu huruma. Ni baada just kwa neno huruma Rose. Huruma mimi najua ni ile, ni ile. Ni moja. Ina, yeye unajisikia. Eh. Ni Mungu. Yes. And then you can mess him and he kapo. Watch me. Wait a minute. Who are you? Hi. Ambo sawa. Ambo sawa. Uja. Uja, uja hivi. Go in peace. Yonga ya. Go in peace. Uja hapa, nikupake. Go in peace. Hapa kwa kamera. Hapa kwa kamera. Ni uso hapa ndani. Ah, ni hivi hapa. Ni hivi. Vipoa. Vipoa. Twende, twende. Hayo, twende, twende. Nani next? Nani next? Zil. Spinny. Ameamua. Ni na fasta kana. Hey! No, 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 check, check, check. Hey,
tusongeje. Ah, hiyo ni mic bana. Hadi atukuone kwa kamera lakini ni sawa. Rubo unaona ukipakwa wewe leo. Eh, una akupaka. Ako na tu. Unaona ukipakana? Mimi. Ako na tu. Eh? Hey, ni bwana nimeshika hivi. Kumbe kuna watu wa kupakwa na wa kupakana. Basta. Tu shuffle the cards sasa. Ha? Toka hapo. Toka, toka. Why are you running? Molio. Molio Landers. Molio. Ati Molio Mutru. Una ya metumu. Unapotea kwa kamera. Kamera ni mwana. Stoke kwa frame. Ama anji. Umeja. Hapo sawa. Ya jangori. Mkiwa na rosa hapa ni kama mkuja kwa. Mwana tupa hivyo kwa. Chegi, ebu simamisha bana. Mimi nilikuwa nimeona. Ukitupa hivyo hivyo haita waisa. Ina simama na hizi. Wena mkuwa hapa kwa ni mnadisa. Ah, kidogo. Ndio unakupa kwa sasa. Sasa yangu na umeifanya nini sana? Umeitenda. Eh, umeitenda? Ah, jana nayo tu ile record vipoa. Ah, man, nini kitu man? Kwa sasa. Utaikuwa maiko yani. Bana. Ngoja nisimamishe hivi kwa juu. Man, what's happening, man? Atakupa kwa. Atakupakana. Atakupakana. Naweza anza hivi tukikuja hivyo. Tuanze hivi sasa. Anti-clockwise. Karibu ushikirie. Bana. Mamisha ndugu yangu. Nama haba. Nama haba bana. Goja, goja. Hey, hata kuchota meno. Chota, chota. Hey, nibi. Chota. Bila, usichote. Chota, hey. Kifu kusani, kufikia fanya nama nyunotaka. Sao. Kwa sawa? Sao. Changamka niwewe, niwewe. Iyo makasiriko usipelekea mbuni. Usipeleka na huku. Hey, na hilata hivi. Hilata hivi. Rosi niye, producer. Mimi sasa. Una, hey. Eh? Eh, una. Watch me. Hey, hey. Bro. Kitu utafanyiwa wewe. Almost. Mas is mamis. Tafadhali tumia lugha sanifu. Hey, mido pro. Wait a minute. Who are you? Hey, I'm going to go to the house.
kama ndacheza na hii. Wewe ni mnoma, wewe ni mnoma. Wewe mi do pro. Asante na anti clockwise. Ah ah. Ah ah, kuna. Nime change chupa. Sidia? Umeona? Umeona. Hey. Rada men. Bro, Jackie, you find this? Venye inataka. Venye unataka. Staki mbele sasa, nataka maski. Ngara utasanifu bana. Mpaka ndevu. Ya kaka ile kama maski sasa. Hi guy. Guy. We huanga bad. Huanga mbaya. Ni wewe cheza. Hata si wajinga bana. Cheki ni wewe. Cheza. Let me tell you something. Kitu inadae haraka haraka. Jam goli, jam goli. Sawa. Jam goli. Na jam ingivo. Check jam pia wewe. Ona mtu wako. Unafahamu difishe. Bala. Ati unakaa karibu na yeye ndio askuru akuhurumia. Iza mimi. Hey, I think I'm going to tell you. You're in here. You're in here. You're in here. Put up a bro. So, you're in here. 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 Cheni de umu. Ati mi. Guy. Wewe una unahurumia roho. Itabidi saa tubadilike sasa. Unahurumia roho. Siku. Ni chumi ni pro. Pro matamu. Ni sai pro. Usani ni chamu. Oh my god. Wow. Okaba. Vile nadai. Okaba. Ati hapa hakuna huruma. Wana story mimi karibia. Hata karibia bana. Karibia bana. Akaribia ndio. Ni mmoda. Mimi. Oh no. Huyo kuna haraka. Hai ni sijui bwana nimewarikani. Wewe uliko na hizi mataa. Mkambes. Ah, fine. Ugumla hadi saa 4. Anda uchukue rudi. Hata nijaribu hii. Kama hii iko na kisbat. Iko nayo hiyo. Kama kare kadogo umeshindwa. Hiyo maji ni mingi pumuza ni ya safi. Kuliza. Mebakisha hivi. Tuenda hivi. Tuenda hivi. Wacha wewe. Umeamua tuenda hivi. Tuenda hivi. Play off. Vila na jinais. Very nice. Hey, this is hatred. Angi kama yangu cheza roses zote asimamisha yangu. Surprise motherfucker. Unajui kucheza. Mata hiyo kitu. King himself. The king himself man. Has arrived. Hey, wewe ndio papa mara mimi bro. Brother man. Hey, bro. Stay frosty.
Jam, jam. I'm coming for you. Jam, jam, jam. Jam, jam. Pisha. Jam. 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 Ni pay your kid. Unataka round 2. Ni mpake tena. Mpake tena. Mpake tena. Kumeenda aje. Mpake to. Usijali. Mpake yako tena. Usijali. Mpake yako katoko. Hapo unasema hivyo. Tumeona nani? Aje. Wewe. Acha nikuone sema nini. Mpake yako kitoko huyo. Huyo mwana ndogo. Wewe ndugu na furaha yako. Alafu nikilala nje. Eh? Auweze lalako nje. Utalala nje. Kuna hako nyumba. Utalala nje. Namna gani ndugu? Iko sawa. Iko sawa? Iko best. Kuja ucheze. Sinema iko? Ah, Kings. Ai. Rada mimi dogo mimi. Rada mimi King. Kidogo tu. Acha nicheze na hii. Kidogo tu. Hii nayo. Hey! Unawa choni hata pa kwa. Sawa. Unajua ni mapaka mara mbili. Unajua ni shamo tu mara mbili. Ah, mimi sijapakana. Pole. Sijari. Murugino anashikilia ile record. Ame moto wa kumu. Mara ngapi? Cheza. Cheza. Sasa una time niongeze nyingine moja hapo. Uchapaka anyone? Pole. Anachaguza unga. Ni peni pento. Most relax. Relax. Ni mezungusha sana. Eh, unjeni simu. No. Na sheri na sio nika na pagwa tena. Hataku. Yeah, now ni. Yeah, miss pagwa tena. Eh. Aya. Mimi ndio. Okay. Fuck. Don't miss. No, he's fucking good. That motherfucker don't miss, man. He's good. In the heat of battle, he don't miss. No. In the heat of controversy, he don't miss. No. Hey! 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 Kwa wingi ndugu yangu. Hey! Manyula ta! Kuja hapa. Karibia. Wataka nikupige wapi? Mpige left. Nimpige left. Left kana right. Kisha kamrudisha moja right. Moja hivi safi. Ah, safi. Tukienda, tukienda. Ndio hivi mwanadada chupa. Rose down. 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 Unafanya down. Well. Next. Next. Love. Hey, hii nyumba hii. Lagi moto. Hii nyumba hii kai game mama mtachezanga kwa nyumba. Wewe tucheza round zingine mbili. Zingine mbili. Eh. I miss the pakana. Utaenda home tu. Eh. Unataka pakwa na nini? Lazima pakwi. Hai. Sasa una kaza na taka. Huyu sasa ndio. Hii ni round ya sasa. Eh. Ah, ngine kuna ngine moja. Oh. One more. Hey! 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 Kula ngapi? Paka mtu. Uje hapa. Wewe umebreak record. Unayali nikosea huyu. Alipiga ngapi? Hii ni revenge. Hii ni revenge. Na naambia karma is name. Is that thing? Is a what? Is a that thing? Is a what? Uje nipe light. Nipe light. Alinipea left sasa anipe light. Alikupa light ya kupa left. Anipe left. No left. Eh Rose na. Ana boss center. Eh. Uje alipo kwanza kwa kwa. Eh family Ben Rose bana. Adi. Eh. Yaani kwa moto wa. Eh. Nimekuhurumia. Wewe na umepakwa mara moja. Ile family nao sio. Cheki. Siniende hapa katikati na wewe. Ngoja. Ngoja twende. Hii family. Ngoja. Eh! Ngoja ina kucha. Acha wizi wewe. Eh, wewe mwezi bana. Cheza man, mandika. Paka huyo kijana. Watu si wajinga bana. Bado shuffle junior round ya mwisho. Eh, unaanza shuffle. Kama vizuri kaka. Wipe light. Ngoja mbe. Acheki.
mnatoka kwa frame. Bana. Ona ni wewe. Eh eh, jam. Jam. Jam ni. Jam. Ah, haya to shuffle. Eh, shuffle. It was at this moment that he knew he fucked up. Rose naye alijua akasemaje karibu Dani. Huyo ana moto. You see her? This is us. Haya. Ni wewe mwanadada. Jam, jam. Jam paka mtu. Paka mtu kitu atajipaka ni maunda. Hata ujamaje. Hata ujamaje. Masiri achieni ni haiwezi. Hata ujamaje haiwezi. Hata ukiachiwa tano huyo. Basi achieni mbili tu. Moja tu. Jam. Jam. Na siache ruku siache mulium. Mulium sio na mimi ndo na jam. Ah sugoje bwana. Jam. Eh eh hapo sawa hata ni jam. Mimi jam. Karabaji. Mati hapa tunaisha. So guys, we are out till next time. Till next time. Please subscribe, share, like and comment. Bye. Bye. Stay frosty.